Bandu befwe hata kama waliko basa alibasa baluma ka Ford Kenya. Mimi nimepigania Ford Kenya. Ndina chimbala humuru wakuna cha Ford Kenya. Wakati walisema Senator Wetangula, wakati huo hawezi kuwania kiti. Baluma baluma msala kini sababa hata. Ni mimi nilisema tukiwa kimilili. Nikisema jaribu mshike Moses Masika Wetangula. Tutaanza kumufurisha pia hapa kwetu. Wandaho, chipingu bake ndanase, bake ndanase. Ata no mumbo na mriku wa moka atiyese khanyo la homo anata. Ngoro bako la barie. Wapanga lakini umusecha ndibusa huinjini. Wapanga ndibusa huinjini, pore injini ndibusa wasao. Nono, ndugu zangu, muka uge mseta. Muka uge mseta. Maifu kwa pani levando. No mungubo na anano, si hati sisi ni wajinga atujui kitu tunafanya. Tumepigania watu na tuko tiyari kuendelea kupigani. Serikali neicha na yaloma. Kenya hii iko na wazazi karibu milioni 10. Kila transaction ya e-citizen ni shilingi 100. Iyo pesa in one term ni 1 billion. Why are you robbing the poor? Mukifika hapa mukipiga vifua mukisema serikali. 1 billion kila term. Wenye hiyo kampuni ni nani? Ni wenyewe. Yani, wameibia watu sasa wamefika kwa mwananchi mdogo, wanamuibia shilingi 100. Alafu sisi ati tutapiga makofi kwa sababu watu wako serikali. Yani, eweno oliano wikura ni mayano azangala. Ewano oliane maike kura. Na ndio tunasema hiyo maneno ya e-citizen. Hatutakubali. Hatutakubali tunasema tawe. Mala basa hulu. Mwapare mulinokoloma ulitawe kumuinyawa tawe. Iyo maneno hapa Western Bungoma tunasema tawe. Tunaunga mkono mzee Raila Amolo Odinga, baba yetu. Hii maneno anataka kupewa, na by the way wacha niwaambie. Bila Raila Kenya hii, Kenya ingekuwa tofauti sana. Mchango wa Raila kwa demokrasia yetu hapa, kama mzee ametaka kuwa chairman wa AU, sisi tunamuunga mkono na tunaambia serikali ya Kenya iunge Raila Amolo Odinga kama statesman. Kama mwana Kenya yeyote ambaye ana ari ya kuwa chairman kurepresent nchi yetu kule African Union. Raila is ripe katika kontinenti la Afrika. Raila ametosha. Sasa sisi hapa mai mloma mrumza huru yesi anyole kuzindu. Wale wanasema Raila apewe kitu, beba mkono, beba mkono. Mtajua sasa mambo ndio inaenda kuwa ngumu. Wacha mzee aende apumzike. Sasa vijana tuanze kupambana na nyinyi. Kina Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Profesa Wajakoya. Profesa Wajakoya, tuko na kina Munya. Sasa wananchi wa Kenya tuko tayari kuanza mapambano. Sasa tuko tayari kuingia kwa uwanja. Timu mpya, uwanja ni mpya. Mashabiki ni wapya. Tukio hapa nda wakumbusha. Wakati serikali hii wanaandika watu kwa kazi, watu wa makabila mbili, nyinyi muko hapo mnasema serikali. Tukiwa hapa, tulikuwa hapa na malakisi jina. Tulikuwa na mastermind hapa. Tulikuwa na BAT hapa. Tulikuwa na pan paper. Tulikuwa na kitinda. Hao watu wametuuza zote. Nyinyi muko mnapiga makofi kwa sababu muko serikali. Leo hii ile serikali muko ndani yake ndio inakuja kuuza Nzoya ambayo imebaki peke yake kiwanda Bungoma. Na nyinyi mlituambia nyinyi ni mafundi wa viwanda. Badala ya kutuongeza mnakuja kutunyang'anya hata ile tumebaki. Alafu mnakuja kupiga vifua mkisema sisi tuko serikali. Washindwa katika jina la nani?
mimi ni mtu. Mnakumbuka wakati walikuwa wamefinyia Mheshimiwa Waluke, walikuwa wamemfinyia maneno, si mnakumbuka? Tukasema bila Waluke, no Waluke, no election. Kati kulikuwa na by election hapo. Mana muhambo na samri mai, tanemba muwe huinga, mbinga anga hotu. Na kweli walipoona mambo inaanza kuchemuka, wakaachilia ndugu Waluke. Sasa Waluke ni rafiki yangu, yeye anatuongoza chairman wetu wa wabunge wote hapa Western Province. Na tunampatia heshima. Muendele home supporter. Sakalika rio? Sisi tuko hapa kama viongozi wa Azimio. Sisi tuko hapa kama viongozi wa Azimio.